If you know you are from a country that has an infection of COVID-19, take personal responsibility and quarantine yourself. Iko mtu ametoka Qatar ako kule mahali inaitwa Jerebel. Iko mtu ametoka Japan ako mahali huko Ban Forest. Na iko mwanabiashara hapa lakini tulimweleza na ameenda quarantine. Hawa wajue wananchi wanatupatia ripoti kamili. Ukikataa ku quarantine raia watatupatia information. Na tunataka kutangaza hapa kwa sababu ya hiyo changamoto kama serikali ya county sasa tumeweka hotline ya wananchi kuripot mtu yeyote ametoka nje na amekataa kufanya self quarantine. Na hiyo nambari ya simu ni 053 02 027 027. El Mazu Empire. Yo, yo. Hey guys, maze, this thing is real. Maze, coronavirus iko within. Maze, wash out. Maze, watch out. Indoors quarantino, quarantino. Najifungia mchana usiku, rafiki yangu ni kio. Stay indoors quarantino, quarantino. Najifungia mchana usiku, rafiki yangu ni kio. Osha mikono kikofunga midomo. Corona iko mta ukiwalk beba kaomo. Ghost town boka nika kuna mgomo. Corona itambwika umekonda awe ni mnono. Alert, alert, watch out isi msomo. Ka, alert, mzea hina kipimo. Kambura ratemo, acheno au kipilimo. From uchina tu ureno, mashimo italiano. Afrika americano, hii ni mipango si mchwano. Dunia imedua, nika enzi za agano. Stock, nyumba, buy, unga, yambese mbake angano. Ka, unamchumba, mgufunga, utakaziwa adingono. Niko kwa nyumba basi wezi lala unono. Hakuna usingizi wapono, naona maono. Hizi siku za mwisho manze. Oh no. Indoors quarantino, najifungia mchana usiku, rafiki yangu ni kio. Stay indoors quarantino, najifungia mchana usiku, rafiki yangu ni kio. When you got it, baby, never pass it on. When you got it, baby, never pass it on. Hakuna chain ya wawili, never pass the joint. Hakuna kwenda injili. This pressure on me phone, yeah. I know you don't care, but don't share. Ina move out of control, it does scare. Funga duka kakwako, polisi wako patrol. Quarantino kakwako, 1 meter apart si vako. Yo, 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 K.O.K. Tuesday. Yeah, kwanzia leo manze, hakuna kusalamiana. Just wave, yeah, 1 meter apart si vako, kakwako. COVID-19, this thing is serious, it's real. Big Papa made this.